Mhubiri wa kanisa la Neno James Ng'ang'a leo amemwomba msamaha mwanahabari Linus Kaikai kuhusiana na vitisho alivyotoa dhidi yake mapema mwaka huu. Ng'ang'a amemwomba msamaha Kaikai mbele ya hakimu wa mahakama ya Kiambu Patricia Giljohi. Kaikai ambaye ni mkurugenzi wa mipango na ubunifu katika kampuni ya Royal Media pia amekiri kumsamehe mhubiri huyo. Kaikai mwezi Machi mwaka huu aliwasilisha malalamishi kortini baada ya mhubiri huyo kuonya kuwa angemchukulia hatua ambazo hakuzitaja kwenye video iliyosambaa kwenye mitandao.